mvivu kiasi hicho? Unapenda sana kutegemea kazi wewe. Kwa nini unategemea kazi? Eh? Unategemea kazi zako kufanyia nani? Kwa nini ufanyi kazi vizuri? Una shida gani? Eh? Dada za saizi. Eh. Nilijua tu mtakuja. Hapa panaitwa mtarudi. Fanya kazi vizuri wewe. Ala. Dada kwani unaongea na nani huko? Mimi nanifanya mimi pungwani. Kwa nini hamuoni watu wote wanaongea na nyinyi? Hamuoni. Dada si migomba ile. Ah ni migomba eh? Ndio. Aha. Ni migomba kumbe hii. Sawa. Dada si migomba tuombe msamaha. Mimi tulikutana pale mkajifanya majasiri. Simameni hapo. Kibaya. Fanya haraka. Ah, fanya kazi yako. Umenifunza ndugu yangu wewe. Umenifunza kiasi. Namuona huyu? Nisamee. Huyu nilimwajiri dukani kwangu. Awe anauza duka. Yeye kajifanya mjanja. Kaiba hela zangu, anaenda kula matanuzi huko na ndugu zake. Sawa, dada nisamee. Ehe, ndio pia tabia yake sasa nimemweka hapa. Ehe, wizi umemponza nini? Wizi umemponza. Ehe. Dada mzuri huyo lakini. Wewe, Shalomaro? Shalomaro. Wewe Shalomaro. Ha. Ehe. Sasa mnamona eh? Huyu ajifanya udali sana wanapenzi. Anataka kunitongoza mimi, yeye anataka kunioa sio kunipeleka wapi. Kwa hiyo nimemwacha huyu ili apenzike na migomba yake hapa. Fanya kazi. Puzi wewe. Jamani dangu. Chuki. Chuki. Mama. Chuki. Kuna mwingine tena huko. Ehe. Sasa mnamuona huyu? Huyu alikuwa anajifanya yani yeye ndo mchepuko original. Mimi niko na ndoa yangu yeye anaitikisa. Anajifanya nyumba ndogo, anajifanya bibi mkubwa. Sawa, ndio tumekuelewa. Ehe, sasa ndo mmemweka hapo. Mmesimama. Hebu fanya usafi acha ubivu. Afu wewe mvivu sana wewe. Jitume kama ulivyokuwa unajituma kumchukua mume wangu. Oh. Mwangalie vile. Jamani jamani. Ala. Yaani mnasimama. Hey. Chadele. Chadele. Wewe. Yaani wewe ni mvivu sana wewe Chaudele. Una shida gani? Yaani wewe Chaudele. Wewe muda wote umesimama. Kazi zangu unafanya saa ngapi? Unajua wewe ni mjauri sana wewe Chaudele wewe. Unajua wewe alichofanya? Hapana. Huyu yeye anataka kushindana na mimi. Kila ninapoenda naye anataka kuja. Kila ninapoenda kudanga naye anataka kuja kudanga. Kwao nimemweka hapo adange na hiyo mechi. Ah, fanya usafi. Chaote! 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 Unajua ushida yake? Huyu, mimi kiwanja changu anagombania, anasema ni kiwanja chake. Kwa nimemweka hapo kwenye ardhi. Ili na yeye aendelee kuchimba ardhi. Haya, wewe Shalomaro. Sogea hapa uende ulipokuwa. Kapumzike sasa hivi. Chuki, rudi ulikotoka. Na wewe Chaudele, kapumzike. Haya wewe Chaute. Haya nenda. Mmesha wana wenzenu wameingia kwenye nyumba zao wanatokaa eh? Si ndio eh? Naona dada. Wenzenu hawana kiburi. Ninapoongea tu wananyanyuka. Kwa sababu wanajua nikiwachapa na hii fimbo nini huwa kinatokea. Chagua ni wewe. Unaingia mgomba upi? Naona unaingia mgomba upi? Kwenye mgomba tena dada. Migomba tena.
Tusha kuwa dizi yao. Bado mejifanya ajeuri eh? Abana. Atasubiri. Wewe, rudu ulikotoka. Nipuze biu. Mi wasisameni. Sasa na washugulikia. Na kwa taarifa yenu. Tusamee. Hata mkisema mnanyanyuka hapo hamwezi kwenda popote. Aja Mungu bisibi tena dada yangu. Hata mkisema mnanyanyuka hamwendi popote. Hiyo hapo chukua miwa. Mtazunguka na hiyo miwa mpaka mtakapochagua mgombe wa kuingia hapo. Na kwanza kuanzia muda huu nitakapong'oa mbumi mimi hapa shambani. Hamtoondoka. Jua litawakia hapo bora mwende mtakaye kwenye kivuli kama wenzenu walipoenda kuni. Nisamee tena. Dada.